chuke kala kuba kona chembaraga wano mutianze hide natengeza ko kubatasha mutianze yes I'll have to smoke you wano wankudala bikashaga ja kukwekula akambe rabanisha ana boy tsire katona wanga ananga chalo ana siwa wankudo uno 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 ya bwaka chabo akuja hapa wankuda bwaka wewe kwa ito mwana wa mama mbwati ndake wali matia it's coming aina katoke zanya kapira mpola mpola ha yeye checho wali kubaleta ado kubaleta wakudo kalido kanacheyune kanacheyune kalido kagana kama tia abo mwana wa mama mwati mwana wa mama ati matia ate yalaba nisha nisha wambie mati yalaba nganisha ate yawambie kwa mchidu gole uze wadoke na kukwaza Mama nyage na maji nebaka kwasa ice. Frozen the sea for half a kilometer. Tundu tunita kilometer chonaji kwasiza ice. Chiwate kita tuena jogenda kudukira. Ata nyono. Let the girl go. Niko mwala agende. I said listen to you. Ngoyoke anga. Ngoyoke anga. Not a child. You should surrender. Wanika. Wankudo. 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 Wankudo, ania zono. Hey, mama ulire nkogo. Olaba nesia. Fuyo. We. Back off and get in line, weirdo. We shebo, nze nasoso kwa, nze woda nze ngobe chimenkecho. Sakarate, we fule nti goge no kuja yo manu no kumutasa. Nze no mutasa. Where are your parents? Masado wali wa... Ibe tebabi, ibe tebabi, tebabi mbuzaza kana kakuri. Big enough for one cool guy. We, njebashi ni kilokumbu za wazade bagwesebo wanku dompo mwano. Jaba dayo no kutasa mwana, sorry kumutasa. There's something different about you. Kana kwe namu echenja uro. Echenja uro. Echenja uro. Nono na etali yeka baba. Nono tali yeka. Uraba nesha. Kana, kanuma. Kana. Manange kana chikati kano manange akana kama akamuwe kati akana kama akamuwe kati akana kama akana mushikana bwana wankudo wankudo akana kama mia child kana bwana na yeye Wabocha za nyanizia Bad Man Kevin's production Ate babozi zivudewa Wankudo afuye babozi Ujikwata kote nza Kufura mbumba Take a good look around you Mweto doza masoga mwemwe mboa For giving me time to unleash my special attack Mwashiru mwe Mwune mesezo kubanga ntukirize viru viru wabiyange Unu tumanyi wajavude Tumainizia Nache yune Nache yuna kane Eh Gwamana alendo mumize. You wish that. Shema. Oja kumusa shema. Oja kum. Choi no kola. Uno. We. Sesema umwana. Bengumi mukabuto buto. Omusa semeza na yao gena kuona. Bafado. Maybe. Tewa mufude chibumbe. You'll learn to mind your own. Kati bichele bimo ino kuigo kufa kuikwata. Wewe. Kwechebo. Nasoka ita mbunu. Mbunu. Fajo, fajo, fajo. Abu mwana wa mama. Abu mwana wa mama. Abu mwana wa mama. Kuchashani. Uyo. Nezia. Ye Nezia. Bad Man Kevin's production. Uwe kujia. Wankudo. Aina biafuwa bileo bibu. Kutika bubabu, bubabu, bubabu. Mubabo Ono musanja watu wabu fude mwezi bumbe Nasoka mureta Nasoka fasi babo Be inyevyo Mwankudo Mwankudo Ono nana kwakati Abo mwana wa mama Nakuwa wankudo ebi Ebi mwa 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 Aga mwa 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 God mercy I'll give you the end
Ajiwezisha, nina kuwa antidoti ya mawonya. Antidoti hiyo. Antidoti, wana anya misabila watanyo dagala. Dagala hiyo. Afande, afande visaso. Dagala. It's like garlic. Mua na chigaji. Huh? Huh? Uno kaka nangatao nyomu kono. Your mouse can't move. Kakati ya unakenda kumufinga atate ye. I'm so biting the skin. Kosa no kwesi mula kubwesi muzikulusu ya. Mwetu wanga mbidoni no kwesi mula kusubo kambwa kwe. Nonde kane mbinywa. Yes. Mwesa no kwesi mula kulususu. Ira, kosa wano kuona. Edagara li idio. Ha, wabo chaza nyabifa. You enjoy it faster. What? Tugena maso, nagambe to reply overseas agencies. Je kampani geno kutare mitarama ya njokole. Je kampani yoke geno kubanga. E garanti ngati wili wafunye duwe chokola. Ateno ukubira huko ukurunji. E wero, reply overseas agencies. Mukasera kano. Afande visaso. Okay. Nyinga tukwa gani tukutumi de VVIP afande visaso. Wei. E nkaga chikumi. Spare me! What is that? I didn't need it! Saja. You gave us the antidote, so I'm grateful. Mukwase wa matekoyo. Evil in the future. I won't spare you again. Andi, mbisele bidako maso, shigena kulika. Hey, you. Wawala katikwate kubo gende. You still wanna fight? That's not fair to you. Huh? Wawala kuwa na kosti awe nkanya joli. Come on then, show me what you got. Ndakati choli nao. For saving me. Huh? And for saving this girl as well. Wewa rekunta asa, nukta asubrambomu anono. I will find a way to repay the kindness you've shown. Nena kuno nyengejengendo kusasura mwe chisacho chonda zirero. Be following the will of heaven, because I was destined to be a great demon. Nzengobe ili abichiba katunda bebanda gilokola.